Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mwanza sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru Mwanza oye. Asanteni sana. Ndugu wananchi, awali ya yote tumrejeshee shukrani Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kujumuika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa mradi wa chanzo cha maji Butimba hapa jijini Mwanza. Mradi huu ulisubiriwa kwa muda mrefu, na kumbuka katika ziara zangu ndani ya mkoa wa Mwanza, mara mbili nilielekea eneo hili kwa barabarani kule, na kilio kikubwa cha wananchi kilikuwa ni maji, na niliwaambia subirini, maji yatakuja Butimba, na leo nashukuru Mwanza imepata maji safi na maji salama. Hakika ujenzi wa chanzo hiki cha kisasa cha Butimba nilichokizindua tu hivi punde kitaboresha sana huduma ya maji safi na salama kwa wakazi takriban 150,000 wa jiji la Mwanza na viunga vyake. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kumpongeza sana Waziri wa Maji pamoja na watendaji wote wa wizara yake. Lakini pamoja nao nipongeze MWAUWASA kwa usimamizi wa karibu uliofanikisha mradi huu kukamilika kwa ubora uliokusudiwa. Aidha, nizishukuru taasisi pamoja na wadau wa maendeleo mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa ruzuku na mikopo nafuu na kutuwezesha kutekeleza miradi hii. Miongoni mwa wadau hao ni pamoja na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya (EIB), Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD, Umoja wa Nchi za Ulaya EU, na wengine VIE, LVBC, GIZ na KWF. Tunawashukuru kwa ufadhili wao. Uwekezaji uliofanywa na unaendelea kufanywa katika miradi hii mikubwa umegharimu fedha nyingi sana. Amezitaja Balozi Anne-Sophie hapa. Amefika pahali hawezi kutaja namba, anasema nyingi sana. Ni kweli fedha ni nyingi sana. Hivyo niwaombe sote tulinde na tuitunze miradi hii ili iwe endelevu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Ndugu zangu, miradi mingine iliyotekelezwa chini ya programu hii kama alivyosema waziri hapa ni ujenzi wa matenki ya maji maeneo ya miinuko katika jiji la Mwanza. Huko miaka ya nyuma hatukudhania kwamba kweli Mwanza juu ya milima kule kutakuwa na matenki ya maji. Leo Mungu ametuwezesha tumeweza. Lakini vile vile na ujenzi wa miundombinu wa sambazaji wa maji. Vile vile tumefanya ujenzi wa mfumo wa uondoaji wa maji taka katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maeneo ya milimani, na ujenzi wa mifumo wa uondoaji pamoja na uchakataji maji taka katika gereza la Butimba. Yote ni fedha ya mradi huu, ni sehemu ya mradi huu. Miradi hii yote kama ilivyoelezwa hapa imelenga kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kulinda mazingira ya Ziwa Victoria ambalo ni muhimu sana kwa maisha na maendeleo ya kibiashara katika jiji la Mwanza, lakini pia kwa wakaazi wanaoishi kando ya ziwa hilo na maeneo ya jirani. Nimefurahi kusikia kuwa mradi huu ulihusisha pia ujenzi wa vyoo vya kisasa vya umma vipatavyo 107 katika mashule, zahanati na masoko katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Ni dhahiri kuwa programu hii ya Ziwa Victoria ya maji safi na usafi wa mazingira imegusa maisha ya kila siku ya wananchi wa jiji la Mwanza. Ndugu zangu, niwahakikishie kwamba mimi pamoja na wenzangu wote serikalini tumedhamiria kuhakikisha tunategua kitendawili cha upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo nirudie niseme kwamba niwahakikishie kwamba mimi pamoja na wenzangu wote serikalini
tumedhamiria kuhakikisha tunategua kitendawili cha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama yenye kutosheleza kwa wananchi wote wa jiji la Mwanza na viunga vyake. Ndugu zangu, maziwa makuu likiwemo Ziwa Victoria ni vyanzo vya uhakika vya maji kwa matumizi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Hivyo niwakumbushe kwa swala la uhifadhi wa mazingira, ikiwemo kudhibiti kuenea kwa magugu maji katika Ziwa Victoria ni msingi wa uendelevu wa upatikanaji wa maji, kuwezesha shughuli mbalimbali za maendeleo kama vile kilimo, viwanda, ufugaji, uvuvi, utalii na usafiri kwa njia ya maji. Amesema vizuri hapa Celine Robert, mwakilishi wa FDB, amezungumzia vizuri swala la utunzaji wa mazingira. Kwa muktadha huo, naagiza juhudi za kuhifadhi mazingira ziendelee kufanyika kamilifu kwa kushirikiana na sekta zote. Huu ni mradi mkubwa, lazima tutunze mazingira ili ziwa hili liendelee kuwepo na liweko kwa vigezo vyake, lisikauke tukarudi tena kule nyuma. Miundombinu na uwekezaji tuliofanya ni wa thamani, ni wa gharama kubwa sana. Kwa hiyo wote tushirikiane kulinda mazingira ili ziwa liwe chanzo endelevu cha upatikanaji wa maji ndani ya kanda hii ya ziwa. La pili nalotaka kusema kwamba sasa wananchi tunakwenda kupata maji ya uhakika, maji safi na salama ya uhakika. Lakini kama mlivyosikia, maji haya yana gharama kubwa na pia kunahitaji uendelevu kupatikana kwake, na hivyo ni lazima wanaosimamia miradi hii ya maji wawe na fedha za kutosha kufanya marekebisho kila inapobidi, kutunza mashine na mitambo ili maji yaendelee kupatikana. Ni watake wote wanaotumia maji haya kulipa bili zenu za maji, pamoja na kuwaasa watumishi wa Wizara ya Maji kuto kubambika bili, lakini zile bili zinazoletwa za halali zilipwe. Tulipe maji ili tuwape uwezo MWAUWASA na mashirika mengine yaweze kutoa huduma endelevu kwa maji. Jengine nalotaka kulizungumza, nimemsikia mbunge wenu wa Nyamagana akisema yale yote ambayo tumeyasema ndani ya Nyamagana. Yanayosemwa na majimbo haya yametokea kwa Tanzania nzima, na ni kwa uwezo na shani ya Mungu na jala ya Mungu haya yameweza kutokea, kwa kutufungulia njia, kutupa maono na mawazo na uwezo wa kuona tufanyeje ili haya yatokee. Sasa ndugu zangu, kama ni maendeleo, Tanzania ina maendeleo. Kama ni utashi wa kisiasa wa kuleta maendeleo ndani ya Tanzania upo na utaendelea kuwepo. Niwaombe ndugu zangu, tutunze sifa ya nchi yetu, amani na utulivu. Tulete utulivu wa kisiasa, nchi yetu ibakie kuwa na amani, ili tusilazimishe vyombo hivi vya ulinzi na usalama kufanya mengine. Tutulie, tufanye kazi zetu, tulete maendeleo Tanzania. Mmemsikia balozi hapa wa Ufaransa, ameisifu sana Tanzania tulivu, na kwa sababu ya utulivu wetu, maendeleo yanayoendelea, wao wako tayari kutupa ruzuku na mikopo zaidi ili maendeleo zaidi yafanyike. Tukianza kutawanyana hapa, hakuna litakalofanyika, na hili ndilo wengine wanapenda litokee. Niwaombe sana ndugu zangu, tuweke sifa ya nchi yetu. Tanzania ni salama, twende tukakae salama.